Asante sana. His Excellency Governor John Nyangarama, Governor wa County hii ya Nyamira, Mheshimiwa Josh Namongo ambaye ndio mbunge wa eneo hili la North Kirango, akiwa na waheshimiwa wenzake wa bunge ambao wametukaribisha hapa, viongozi wa kanisa la Ikonge PAG, abantu wa Ikonge biamore, abantu wa Ikonge mlembe, asanteni sana kutukaribisha hapa na nina furaha sana kufika hapa kwenu. Vile umeelezwa, nimekuwa hapa tangu jana na nilikuwa na wabunge wenu wiki jana, wakanieleza wana mipango